Quel est l'amour de Dieu? Amidouno. Ah, Amidouno, quoi ça? Hein? Ami? Babou, tu n'y as pas. Babou, tu n'y as pas. C'est l'ingalé. Hey, Brown! Hey, Brown! Yes. Hey, Brown! Yes. Nakuja. Mtu anakuita atakao uko busy. Yes. Kuja unishike hii phone. Kuna phone nyingine hapa inalea. Kuja unilete. Ah. Yenye hata hiyo simu nyingi karibu na wewe usilete. Ah, hiyo wewe unisumbufu mama. Ah, hiyo miss. Ndio ile mara ananisumbua. Hm? Ndio ile data yenye nilikuwa na managing jam. Hapana mami. Ah, hapana. Kitu wanya pale mama. Which one? During that time, I'm not using you. I'm not using you. I'm not using you. At what? No. It's not using you. Karibu na wewe, ama hiyo simu. Ne. Kabi. Anyway. Ma babu wa wewe ala mkondo. Whom are you talking to? Ewewe. Hey. Oh, you are OMG. You are fuck beat. Acha kunisumbua. Umepata yule manaka uyapone kwa ngo. Leta. Na sita wai leta hiyo kofe. Ama wairi. We are machon. Kichwa yangu ya zamani. Akiungaona kitu kibrown. Ndani wi. Kwani bana anaongea wi. Wala. Ne. You back. Yena nyalo ko diga man doki nya respond. Gil na mana simka, na nyathini nyalo ka awago wiya. Di man chori ku mantira na ka ni seno nyu min dalo manu tingru ko udia a dead picnic an nanti. Ne. Ma. Control your mind. I'm not a child now. I want to do my things. Yani ke Bronwen unaweza nirudisha hivyo? Wakati ya zamani nilikuwa nachukua msichana na kugonga chini wakati wa kufunga shule. Msichana yeye anani larana uoi. Uoi nyako malaro kwa uoi. Akike Bruno ngikoona. Ju anaweza yani ino kinyalo kata kenu. Ke Brown. Maodi ama ile nyumba yako ama ile nyumba yangu.